Yesu akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali iliyoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda katika nchi ya mbali, akatapanya mali zake kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapati mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba yangu, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda zake kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililogola, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Neno la Bwana. Hiyo hadithi kutoka katika Biblia. Tumemuona tunakutana na mtoto mpotevu au mwana mpotevu. Mwana mpotevu ambaye alikosa adabu pia wakati fulani, babake akiwa bado ni mzima, anaenda kumdai baba yake mali. Si tunajiwaga labda mzazi anapokufa ndio pale tunaweza tukagawana. Baadaye yule mtoto akachukua vitu vyake, akasafiri akaenda nchi ya nini, akaenda akatupia mali vibaya, na ile mali ikaisha yote. Irudieni mimi kwa mioyo yenu. Na ndio maana kipindi cha Kwaresima hichi Mwenyezi Mungu anatualika tufanye toba kwake. Tunamuona mtoto mwenzetu katika Biblia yetu, anaamua baada ya kuonesha tabia mbaya kwenda kutafanya mali yetu, anakaa wapi? Chini yetu. Tumesikia pale wanasema akazingatia moyo. Maana yake alipata muda akakaa mahali na kuanza kutafakari maisha na kugundua kwamba katika maisha yangu kuna tabia moja hii haijampendeza nani? Tabia moja hii haijampendeza baba, na imenifanya mimi nimeenda katika matendo kama yule mtoto mwana mpotevu. Leo Mwenyezi Mungu anatualika kuamua kama tunahitaji tena. Leo Mwenyezi Mungu na wazazi wetu watupokee tena baada ya kuacha tabia zetu. Leo Mwenyezi Mungu anatuambia tuamue. Tusiwe kama tumbili na nani? Wale hawajaamua eti. Na ndio maana walishinda kuacha tabia. Hawakuamua. Tunamuona huyu mtoto mwenzetu mwana mpotevu kwamba nitaondoka, nitakwenda kwa nani? Maana yake ameamua.
Manake si alipata aibu sasa, atarudi kwa baba yake akiwa maskini? Si watamcheka? Si aliondoka na mahela? Sasa anaona, ingekuwa mtu mwingine anaona aibu. Sasa nimeondoka na mahela afu nirudi na masempele mambo yangu. Si watu watanicheka? Lakini yule mwanampotevu tunaambiwa akaondoa hizo aibu zote. Akasema nitaondoka, nitakwenda kwa nani? Na nikifika nitamwambia nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu. Ni ujasiri eti. Manake ndio anayatafuta mabadiliko kutoka katika ile hali kwa sababu ya tabia yake, akaenda akafanya matumizi mabaya ya kile alichokuwa nacho, akaanza kupata adhabu ya kwenda kula pamoja na nguruwe. Sasa ameamua baada ya ile adhabu, anaamua sasa nitakwenda kwa nani? Ndio leo Mwenyezi Mungu ametuita sisi kama watoto wake. Tumekuwa wana wapotevu kwa sababu tumewatukana wenzetu. Tunakuwa wana wapotevu kwa sababu tumeiba karamu za wenzetu. Tumekuwa wana wapotevu kwa sababu mama akikutuma dukani ya uwe. Tumekuwa wana wapotevu kwa sababu tuko wavivu shuleni, kila siku naeta zilo nyumba. Ni zilo na masikini. Tumekuwa wana wapotevu kwa sababu ya kutokuwa na bidii katika maisha yako ya shule. Tumekuwa wana wapotevu kwa sababu ikifika Jumapili unalala, uendi wapi? Unavunja amri ya shika kitakatifu siku ya unalala kitandani. Maana yake unakuwa mwana mpotevu. Umepotea njia, maana yake umeenda mbali na Mwenyezi Mungu. Umekuwa mwana mpotevu kwa sababu ukipita barabarani kwa sababu ya tabia yako mbaya, wale watu wanakunyoshia kidole, yule mtoto ana tabia mbaya, maana yake hawakuita. Lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeisikia sauti yake. Tunakuja hapa, anatualika. Mwenyezi Mungu tutapokiri makosa. Tumemsikia yule mtoto alifika kwa baba yake akamwambia nimekosa mbele yako na mbele ya nani? Baba yake akamfanyaje? Akamkubatia. Ndio Mwenyezi Mungu anatupa msamaha wake, lakini kama tukikubali makosa, kwamba leo useme mimi ni mwizi wa kalamu kule shule, yani paka nimeshindikana, mimi ndio nimeshindikana kule shuleni kuiba nini? Unakuja kumwambia nani? Unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nimeshindikana, naomba unisamehe na unisaidie nidumu katika neema yako kuacha hiyo tabia ya wizi. Kwa hiyo kumbe katika hilo tumekuja kuyafanya yote. Lengo kubwa tuweze kuwa watoto wapendwa wa nani? Lengo kubwa kuweza kubadilisha nini? Tabia zetu. Yule mtoto alienda katika tabia mbaya, anarudi. Tukirudi katika tabia iliyo njema, maana yake tutashangiliwa na tutapokelewa. Kama ulikuwa ukipita kule center wanakuambia hilo mtoto ana tabia mbaya, maana yake ukibadilika watasema huyu mtoto ana tabia nzuri. Na ndilo hilo lengo la sister, kwamba sisi tulio watoto Yesu, ili tuweze kumshuhudia Yesu katika maisha yetu, maana yake lazima tuyageuze maisha yetu. Maana yake lazima tuache tabia zile ambazo haziendani na Yesu mwenyewe. Maana yake ukitenda tabia ambazo si za Kikristo, maana yake unaleta aibu kwa kanisa. Unaleta aibu kwa nani? Kwa Mungu pia. Unaleta aibu kwa wazazi. Lakini pia unajiletea wewe mwenyewe aibu. Unafika kila mtu anakunyoshia kidole. Kwa hiyo kumbe katika kumalizia vipindi vyetu leo, Mwenyezi Mungu, tumeimba wimbo mzuri sana. Nirudieni mimi kwa mioyo. Maana yake ni kipindi cha kufanya mabadiliko. Ni kipindi cha kuja kumlilia Mwenyezi Mungu na tabia yako mbaya. Umlilie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, mimi naongoza kwa kuiba chunguni. Naomba leo unitakase mdomo wangu. Nakumbuka alikuwa ni nabii Isaya, yeye anaitwa.
Baadaye nabii Isaya alipomnyenyekevu anamwambia Mungu, mimi inawezaje? Kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninaondoka katika watu wenye midomo. Mwenyezi Mungu akachukua likaramo akamwekea yule nabii wapi? Mdomo, ili ule mdomo mchafu ufanyeje? Kwa hiyo kumbe tabia zetu zinasababisha tuonekane tuko watoto wachafu. Sasa leo Mwenyezi Mungu pia ametupa nafasi ya kutuletea likala moto liondoe tabia zetu chafu. Na hilo kala moto ni nini? Sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upatanisho ndio kala moto ambalo kwao Mwenyezi Mungu anaweka ili ile midomo michafu na tabia chafu zipate kuungua na kuondoka. Lakini la kwanza, unapaswa kuwa mtoto jasiri kama huyu mtoto mwana mpotevu alipokuwa jasiri, kwamba nitaondoka, nitakwenda kwa nani? Sitaona aibu kuondoka kwenda kwa nani? Na nikifika kule sitaona aibu kumwambia baba yangu dhambi. Ndio Mwenyezi Mungu anatupokea tena. Ukificha dhambi, manake Mwenyezi Mungu hata kuwa na uwezo wa kukupokea, hata kuwa na uwezo tena wa kukumbatia, hata kuwa na uwezo tena wa kukuvalisha pete. Manake urudi tena kuwa na sifa ya kuwa mtoto mpendwa wa nani? Kama tukiona aibu na tukificha nini? Na tukificha kabisa. Mmenisikia watoto wazuri? Kwa hiyo kumbe na waombeni, kama kweli tunataka turudi na kweli tuwe watoto wa Yesu wa kweli, wakwenda kumwakilisha Yesu. Na hasa tumeambiwa lazima kumtafutia Yesu marafiki. Maana yake tabia yetu iliyo njema ndio itasababisha wale watoto wenzetu waone kwamba huku kuna urafiki mzuri. Wakiona tabia zetu zilizo njema, tabia zetu ambazo zinavutia, tabia za kusaidiana, si ndio? Tumesikia hapa, mtoto amsaidie mtoto, tabia za kusamea, tabia za kupeleka na kuwasaidia watoto wenye mahitaji, tabia za kutotukana watoto wenzao, tabia za kwenda kutoiba kalamu za